What's up, guys? What's up, guys? It's your girl Fina, aka the Melanin Queen. Niko na. Once again, nini? Niko na mpenzi wangu. Okay, so nataka niwakaribishe tarehe 20 Jumamosi hii warehouse. Itakuwa kuna show ya Jay na mimi itakuwepo. Na surprises nyingi zitakuwepo, lakini kuna kitu mtakiona wewe. Mimi Jay bana, mimi nampenda. Yeah. Sema tu wazi. Uma ijue ya kwamba mimi nakupenda Jay. Wewe ni mzungu. Unajua nimependa ulivyojipiga kifua kumwambia Jay Melo. Nika hapa. Mimi yani acha niseme mimi sio mtu wa kuficha. Mimi nasema hapa leo mimi nampenda kwa okay. sababu ana moyo mweupe na ana moyo wa kizungu sana. Yeah. Alafu kwa sababu nasema hivi kwa sababu I don't think kuna stories nyuma pia nasikia he was not appreciated much. Mimi kwa sababu amefanya ana yani amefanya a big part in my career na tuseme in my life. I cannot say kwamba yani siwezi ku hold back. Lazima amefanya in public na mimi nitam appreciate in public. Yeah, that's what I do. Yeah. Unapomaanisha kumpenda as a brother au it can go further. Perfect couple. Perfect combo. Sky is kutegemea kama ungeenda huko. Lazima tuulize bwana make Melody anaweza akawa shemeji yangu bwana. Sasa akiwa shemeji. Akiwa shemeji yako shida nini? Oh, money and some boy. Anyways, mimi generally tu niseme kwamba as a brother, as a friend. Yeah. Hivyo vitu vingine sema sana. Okay. Lakini kwa vitu ambavyo amefanya ama impact ambayo amefanya kwenye my career, I respect him for that. Hey, what's up guys? What's up guys? It's your girl Fina, aka the Melanin Queen. Niko na Once again nini? Niko na mpenzi wangu. Okay, so nataka niwakaribishe tarehe 20 Jumamosi hii warehouse. Itakuwa kuna show ya Jay na mimi nitakuwepo. Na surprises nyingi zitakuwepo, lakini kuna kitu mtakiona wewe. Wapenda katika mchana. Mimi ndo wa kwanza. Yaani yule ndo kaniinspire mimi ninge kwenye kombe. Kikombe mbele ya kikombe babu. Ndio kombe kulichome mpenda kombe kwa kikombe kulikuta Arsenal kombe subiri nyumbani nikupeleme hatari jamani tarehe 20. Ah pale warehouse kuna jambo la kakaangu hapa Jay Melody Jay once again. It's a Jay Joe Master Jay Melody. Kwa hiyo tukutane tarehe 20 pale warehouse na nini? Inaitwa tiba? Tiba Jay Melody. Yeah. Yes, so mimi nakupa tiba ya kicheko, lakini pia nakupa tiba ya mziki. Mziki mtamu, moto nzuri, kofi, keni. Fans go crazy. Okay, ni tarehe 20 ya mwezi huu hapa. Ni warehouse, kaka yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, toka kitambo. Tuna jambo letu na hajawahi jamani. Yani hiyo siku itakuwa ni kubwa kabisa. Nadhani na albamu mnaiona inavyojielezea. Yeah. Bwana tukutane kwenye tiba tarehe 20 na kuja kumkabidhi Masha tiketi zake pamoja na Bashemeji. Bashemeji ipo hapo. Ngo tukutane warehouse Masaki to enjoy muziki mzuri. Kadizi hapa hiyo siku itakuwa ni kubwa sababu mimi manyonyo mwenyewe tu. Yeah. Sina shughuli ndio. Yani mzee. Yeah. Jamani nitacheza. Kwanza kuna nyimbo yako ile ya nani ile? Ile wa peke yangu huyu wa peke yangu. Nipenda hatari. Usikose. Okay. Kibwana ba. Eti sambaratisha moyo wangu. Niko na bingwa kabisa Jay to the Melody. Yeah. Once again. Tarehe 20 tunakutana warehouse Masaki pale au sio? Yeah. So hakikisha unamwambia mzio mimi nitakuwepo. Na kuna surprises nyingi zitokeza pale kwa sababu hii ni tiba ya Daktari Jay Melody. By the way, albamu yako kali sana. Na mimi nitakaa siti za mbele pale kushuhudia namna gani unatumbuiza albamu yako. Ni moja kati ya albamu bora kabisa. Yes. Wa peke yangu. Yaani mimi nyimbo zote naweza kuzimba za kwangu. Tuone pale warehouse. Bana. Don't miss it. Yo, what's good my people? This is Jay Melody niko na Vanilla nasemaje bwana? Spam. Bwana kitu pekee ambacho nakwambia tarehe 20 warehouse
Ndiyo, mwanangu hapa atakuwa anakiwasha. Kwa hiyo inabidi tukutane pale, tukiwashe pamoja, tuenjoy mziki mzuri na tusikilize magoma kutoka kwa Jay once again. It's fun. Don't miss it. Yeah, man. Niko na ndugu yangu. Tarehe 20 itakuwa ni hehe. Kundi mziki yatapigwa mawe pale. Nimeongea na Lukuga akasema mapema siti ya mbele. Tuko pale tarehe 20 bwana ndugu yangu, mbona tusaidie sana. Bwana God bless you. Hey yo, what's good my people? This is Jay Melody, niko na 16. Pow, 16 number on this one. Yo. Dunia nataka hivyo wanangu. Ndio. Yeah man. By the way, leo wakati napita pita kwenye mishemishe zangu nilikutana na nani? Nilikutana na Mbwene Yesaya mkubwa. Yeah, kwenye mitandao lakini uko naye kwamba atakuepo tarehe 20 pale warehouse. Ndio. Tiba J Melody. Yes. Nikasema lazima na mimi nitakuepo kwa sababu dunia inataka vijana tusupportiane. Au vipi? Yeah, so wanangu ambao mnaangalia sasa hivi video. Tuanze tu tarehe 20 pale warehouse. Tukapate tiba mziki mzuri. Ndio. Sijui mmesoma. Yeah. Kaka Foto atakuwa anapiga live band. Atakuwa live band, tutakuwa na collaborations za wasanii, kutakuwa na stories za J Melody, kutakuwa na vitu kibao, watu watapanda pale nyinyi watu maarufu, mtakuwa mmekaa VIP mnakula bata. Yeah. So na watu wale wa kawaida ambao mashabiki zetu, vipenzi wetu, tutakuwa tunaimba nao pale mziki mzuri. Oh yeah. Sitaki kusema chochote. Dunia inataka kufuata maelekezo, umeasikia? Tarehe 20. Okay, ni tarehe 20 ya mwezi huu hapa. Ni warehouse, kaka yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, toka kitambo. Tuna jambo letu na hajawahi jamani. Yaani hiyo siku itakuwa ni kubwa kabisa. Nadhani na albamu mnaiona inavyojielezea. Yeah. Bwana tukutane kwenye tiba tarehe 20. Nakuja kumkabidhi Masha tiketi zake pamoja na Bashemen. Bashemen ipo hapo. Ngo tukutane warehouse Masaki. Enjoy mziki mzuri. Kadizi hapa, hiyo siku itakuwa ni kumu. Sababu mimi manyonyo mwenyewe tu. Hey. Sina shuri ndo. Yani mzee. Jamani, nitacheza. Kwanza kuna nyimbo yako ile, ya nani ile? Ile, wapeke yangu, uyu, wapeke yangu. Nipenda hatari. Uskose. Okay. Hey, what's up guys? What's up guys? What's up guys? It's your girl Fina, aka The Melanin. Niko na Once again nini, niko na mpenzi wangu. Okay, so nataka niwakaribishe tarehe 20 Jumamosi hii warehouse. Itakuwa kuna show ya Jay na mimi itakuwepo na surprises nyingi zitakuwepo, lakini kuna kitu nimekiona. Nimeshawahi kuwapenda katika maisha yangu. Mimi ndio wa kwanza, yani yule ndio kaninspire mimi nje kwenye kikombe. Kikombe mbele ya kikombe, babu kikombe kulichome mpenda pombe kwa kikombe kunikuta babu sema pombe subiri nyumbani nikupeleme hatari jamani tarehe 20. Ah pale warehouse kuna jambo la kakaangu hapa J Melody J once again. Ita J Joe Master J J Melody. Kwa hiyo tukutane tarehe 20 pale warehouse na nini? Inaitwa tiba? Tiba J Melody. Tiba J Melody. Yeah. Yes, so mimi nakupa tiba ya kicheko, lakini pia nakupa tiba ya mziki. Mziki mtamu, moto wazuri, kofi, keni. Penzi kwa penzi. Atale!